Hey, jamani jamani, acheni ubishi nyinyi. Ubishi gani? Ubishi gani? Mambo ya maendeleo hayana kurudi nyuma. Bwana, sikiliza bwana. Siku hizi bwana already, eh? Yaani siku hizi kila duka unalokwenda unaambia bwana, unakuta kitu kimezidi. Ukiuliza hivi kimezidi. Ukiuliza hivi anakwambia mati. Basi mambo yamekuwa yani mpaka dakika hii sasa wananchi tuko hoe hai ndio tunakwenda hoe hai. Basi ukiuliza kila duka mati. Na wewe mzee. Hiyo sasa wewe unasema nini bwana? Mambo ya mati hayo ndio yanazidi kutuumiza, lakini naye tunafanya nini? Tunaumia hivi. Ngojeni bwana. Unaweza kaa unaumia lakini pengine hutaki kumuuliza yule mtu. Kuna wengine baada ya kutangaza kwamba sasa hivi tuna kodi ya VAT. Sawa? Ndio. Eh? Baada ya serikali kutangaza tu. Wengine kwanza hawajajiorodhesha kwenye VAT. Eh? Hawajiorodhesha. Lakini vitu vimepandisha bei, wanauza kwa bei ya VAT. Haya. Sasa la msingi sasa. Kama wewe mwananchi umekwenda dukani kwake, unaona nunua kitu kwa bei kubwa. Basi ukishamaliza kulipa pesa ile, mwambie kuandikia receipt. Eh? Receipt. Au sio? Ningefafanua kidogo. Unaiki mmoja wangu bwana. Bwana ready? Namba. Eh bwana, baadhi ya wazee wengine bwana wauni sana bwana. Nimepita pale bwana, nimekuta unaongea mambo hayo. Ya hatari hatari tuko, yani ya ovyo ovyo kabisa, hata mtoto mdogo umri wa miaka 12 hawezi kuongea maneno hayo. Eh? Nikaona mimi basi nimeacha tu kama ilivyo, nikaona eh. Sasa hawa wazee kama hawa ndo wanaongea kama kuna watoto wadogo pale. Wamepita pale hivi, wale watoto wataelimika nini? Sio anachukua yale yale. Hayo bwana unachoongea hata mimi alinikuta. Siku moja nilikuwa nimepita kuna duka moja hapa katikati hapa. Nilifika pale mimi. Unaona? Nikakuta wazee wenye heshima wamekaa pale. Ndio. Hayo maneno wanayoongea. Yaani ni maneno ya matusi, maneno yasiokuwa na msingi, maneno ya mabovu kabisa. Nikasema haya maneno unaongea kwa kweli, hata kama ni kijana wa sasa hawezi kuongea. Yaani ni maneno ambayo kwa kweli hayana msingi. Simenka nimekaa tu kimya pale na waangalia. Wameongea pale karibu dakika 10 au 15 mpaka kama 20 hivi. Ndio, ndio. Unaongea tu. Wanacheka, wanafurahi. Yaani yale maneno wao wanaona mazuri kabisa. Yaani yanawajenga kabisa kwenye akili zao. Ah, basi nimekaa kimya. Basi baada ya kumaliza mzee mmoja akanyanyuka. Wewe mbona huyo? Mbona usemi, mbona ucheki, mbona ufurahi? Yaani ucheke yale maneno yao ambao wanaongea. Yaani uchekele. Mabaya uchekele. Basi bwana. Mimi nikawajibu. Kaambia jamani, pamoja kwamba wazee mnaongea, mnacheka, mimi nipo na wasikilizeni. Ndio. Kaambia pamoja kwamba nyinyi wazee wenye hekima mko hapo mnaongea, mjue kwamba ndio. Mko pamoja na mtu mwenye akili timamu.